itakuwa na bahati yote au Shomari Kapombe anazungusha ndani kule bado Saido aitupokeza kubwa ndani kaunyaka maridadi nini kona Nasri Salum si ya Msomali anasema hiyo ni kona na wapige Simba ukapita siku ya pili akikutana kuku wa wizi akikukamata useme mbona ukunikamata mwanzo na ule kuku wa mwanzo alipoenda kuichukulia goalkeeper wanacholalamika Singida Nature kwamba mpira wenyewe kaudaka nje inatumbukiza kona kwa lango la timu ya Singida bana zagazaga ngoma wanasawazisha Simba Simba wanasawazisha jioni nilikwambia mpira uishi mpaka muamuzi atakapofuliza filimbi lakini kama bado hata ubao usome dakika ngapi ngoma inakuwa bado haijaisha kona ile ya Saido Zimanzoki za Godfather Bujumbura ilitemwa ile kamkuta Fabrice Luamba ngoma mido ya mpira alichofanya akausukumiza kunyavu kule bila shaka alipiga na Kiswahili kidogo cha Kongo batalokota benyewe kunyavu moja moja dakika za usiku kabisa Simba narudi mchezoni mechi maridadi kabisa hii imenoga kwa dakika zote 90 mechi imekuwa nzuri sana hii